Mtazamaji, leo tumeuja na mitaa ya Kitunda huku kumfuata mama yetu wa mihogo. Amesema bwana, sasa hivi wateja wako kama wote. Naitwa Rukia, fanya biashara Kipunguni, nauza mihogo. Wateja wengi wamekuja wananiambia tumeona kwenye mtandao, tumejitahidi mpaka tumefika hapa. Tunaangalia mtandao, tunakukuta wewe, tunakuja kuchukua mihogo. Wengi tu. Wengi anaikuja hapa anakuja anakuambia nimekuona kwenye mtandao. Nimekuona kwenye mtandao, naomba mihogo. Naambia asante. Kakaangu mmoja kanirusha. Mwanzo ulikuwa unaingiza kiasi gani, sasa hivi unaingiza kiasi gani? Mwanzo nilikuwa naingiza uongo. Gunia likiisha sikosi hela dumu la mafuta la lita 20. Na dumu la mafuta natumia siku 2 inakuwa imeisha. Kwa nakaanga nusu gunia, sasa hivi nakaanga gunia moja. Mteja nisio msahau ametoka Mbezi, kakodi boti mpaka hapa. Ananiambia mimi nilikuona kwenye mtandao, kwa hiyo nahitaji mihogo yako na nahitaji huduma yako. Nikamfungia mihogo nikampa, akawa ameondoka yule mwenye boti. Sasa ni mbali huku, akawa amelipa nauli shilingi 10,000 kutoka Mbezi mpaka hapa. Na mwingine Watemeke. Ni mbali kutoka Temeke mpaka hapa, lakini nikiwepo karibu boti kidogo lake na iko chini. Wateja wangu wanahitaji niwe karibu, nisio huku mbali kama nenda Kitunda. Nisoge mjini kidogo ili wapate kiurahisi kunipata. Haya bwana, wale wadau ambao mlikuwa mnalalamika, mama yuko mbali, sijui yuko wapi, amesema bwana, kama una eneo lako anakuja mje mfanye biashara. Si ndio mama? Ndio. Kwa hiyo anatafuta eneo mitaa ya mjini ili aweze kuwafikia watu waliokuwa mjini.